Kuna wakati nilikuwa na wakabizi kingine pub ingine hapo, nilikuwa na mtu wa kuhesabu mahesabu yani. So nikiwa na hesabu, karao wakakuja pale wakanitisha kitu kandogo. So na mimi sikuwa na do, sikuwapea. Wakasema nimewaongelesha vibaya. Wakafungua counter. Huyo madam mwingine alikuwa anaitwa Victoria yani. Akaambia huyo msee alikuwa anaitwa Msolisa anitoe nguo anifinya sehemu za siri. Akanifinya ndio zikapasuka side moja. And now I'm planning to sell my kidney. Yeah, just for the sake of my family. Kwa majina naitwa Benson Mugambi, jina la usanii ni Benson. Nimezaliwa Meru na nina miaka 25 sasa hivi. Yeah. Yo. This is Benson from Meru. Nilimaliza kidato cha 4 mwaka 2017 hapo. Nikakuja Nairobi kwa sababu nilikuwa na uenzi muziki wangu sana. Nikaona kwamba ni vyema nikuja Nairobi nitasaidika kimuziki yani. Kwanza nikasema acha niende nijaribu kama naweza saidiwa na MP wangu. Ndio nikaenda pale side za parliament kumtafuta. Nikiwa namtafuta sikufanikiwa kumpata. Lakini baadaye nilikuwa nimeongea naye na simu. So after that nikaendelea nikampigia, nikamuelezea akanitumia 2000 ndio nikatumia kwa matumizi. Yeah. Na mbunge wako ni upi huyo? Ni Richard Maore Maoka. Yeah. Mbunge wa Gembe North ama vipi? Yeah, mbunge wa Gembe North. Yeah. Kakupa 2000 hizo zilikuwa zikufaa kimuziki ama vipi? Okay, nilikuwa nimemuelezea shida yangu ya kimuziki. So lakini nikaona ni kama hakuwa anataka kunisaidia. Nikapatana na jamaa mwingine hapo wa CID akanielezea kwamba ataweza kunisaidia. Huyu CID ni askari wa mbunge wako ama vipi? Hawana uhusiano kabisa. Anakuanga kwa hizo ofisi za karibu na Intercontinental hapo. Ndiye ni wa CID yani. Yeah. Alikuwa amekwambia vipi? Atakusaidia vipi? Alikuwa ameniambia atanisimamia kimuziki, atanilipia kila kitu. Yeah. Nikuwe kama mtoto yake. Mtoto wake? Yeah. Yeah. After hapo akanipatia namba ya simu, kumpigia simu, akaniambia kuja tupatane mahali fulani. So tukaenda kwa club nyingine ilikuwa inaitwa She In. So after kuenda hapo akaninunulia pombe ya 6000. Kuninunulia pombe ya 6000. Tukaenjoy mpaka kitu saa 6 hapo. Ndio sasa ikafika wakati wa kuelekea nyumbani. Tukakuja mpaka nyumbani kwake. Tukaingia. Akanionyesha malazi, akaniambia sasa hapa ndio nyumbani kwa karibu. Waweza lala. Akaniambia sasa kwangu huwezi lala na nguo. Akaanza kutoa nguo yeye mwenyewe. After hapo sasa mimi nikaanza kushtuka kwa sababu sikuwa natarajia kama mwenzangu anaweza nifanyia ama anaweza niambia vitu kama hizo. So hapo nikashtuka kwa sababu nilikuwa mlevi, nikatoka nikamfungia side ya nje. Mimi nikalala kwa kochi hapo. Kutoka hapo nilipomfungia kwa nyumba asubuhi, nikaamka nikiwa na hangover zangu. So nikamuuliza, ulikuwa unataka kufanya nini? Juu mimi nilikuwa sawa, nilikuwa na akili zangu, sikuwa nimepoteza fahamu. Nikamwambia sasa watu upanga, si tu mtu anarukia mtu. Nikamwambia sasa nataka kuenda, nitakuja jioni. Akanipea shilingi 700. Nikaenda nikamwambia nitakupigia simu jioni. Jioni hiyo sikumpigia simu. Huyu jamaa ni shoga huyu. Huyu jamaa ni shoga bana. So akaendelea kunipigia simu, ananiambia mara babe ulinilaza baridi hiyo siku. Ala? So ulinitendea sana, ulinifanyia unyama. Babe kuja nitakufanyia kila kitu nataka. So nikaona hapo silolijua. Alikuwa labda anakusuta uingie katika ndoa ama vipi? Aliniambia atanioa nikuwe wake na nisiambie mtu. Na imani zako ni zipi wewe? Mwenye kufanya na kufikiria hivyo washindwa kabisa. Siwezi fikiria hivyo kabisa. Nachukia kabisa. Yeah. Kuna wakati ilifika nikamblock. Me and my spirit. Hii ndio mtaa, hii ndio mbogi. So kutoka hapo nikaingia Facebook, nikaona kuna mambo na sugar mummies vile wana demand young boys.
So I was more interested. Nikaona kuna hookups, kuna agent alikuwa anaitwa Ann. Nikachukua ile namba, nikampigia, nikamtext kwa WhatsApp, akanielezea lazima kuna registration fee. After hapo nikatuma, kuna pesa nilituma. Kutuma tena akaniambia nitume picha zangu, nikamtumia picha. Kumtumia picha ndio hivyo tena akaendelea akaniambia tuma bado kuna hivi na hivi. So I ended up saving like almost 6,000. But hakunisaidia. After hapo nikawachana na hiyo sasa. Nikaenda sasa nikasema kwa sababu mimi ni shabiki mkubwa wa Calligraph Jones, nitajaribu bahati kwake nione kama ataweza kunisaidia. Kama hizi sasa hii ndio nilikuwa naanza naye kitabu. Una hizi zote ni manyimbo ziko huku. Hizi zote ni manyimbo, hii ni mamistari yangu huku yani. Nikiwa kwa barabara bado natembeanga, naandika nikisikia mstari naandika, hii yote ni mistari naandikanga nikiwa kwa barabara hii yote. Unaona hizi zote. Bado nikaona mawazo imekuwa mingi, nikanunua kitabu kingine kubwa sasa. Hii yote hii. Wakati mwingine naandika nikiwa nimetulia. Hizi zote ni magoma zangu yani. Nakuja mpaka saidi ya nyuma. Hizi zote ninao ndio tumuona siku moja. Yeah. Kuna jamaa mwingine rafiki yangu nipatia namba yake. Hakunipatia yake kwanza, alinipatia namba ya John Rapture. So nikajaribu kumpigia John Rapture. Akaniambia nimtumia credit ya 400 kwa simu yake ili aweze kununua credit ampigie calligraph amuelezee. So kusema kweli wakati sikuwa na do, so sikumtumia. So ikabidi ni cancel hiyo story tena. Kuna ingine hata nilikuwa nimeandikia Calligraph Jones. Yeah, so bado hiyo nimeiweka hiyo, I'll still keep it. So I have very many songs over here. Kutoka hapo sasa nikaendelea tena kujaribu bahati, nikaingia Facebook kwa account ya Saumu Bovi. Yeah, Saumu Bovi Sonko. So niliona ameandika anasaidianga watu maskini wasiojiweza. So nikaingia hapo, nikamtext, akareply, nikamuelezea shida zangu akanielewa. After kunielewa sasa ndio akanitumia namba akaniambia kuna process inafuatiangwa, ukiwa mgeni lazima ufanye registration ndio niweze kukusaidia na 70,000 as a new member. So nikaendelea kumtumia, alinitumia namba, akaniambia ni secretary wake nitumie, anaitwa Emfarin Kingori. So nikakuwa namtumia do. So nilikuwa nakopa bado juu wakati hiyo sikuwa na do. Nikipata kazi ya mzigo ama ya kuosha nyumba na ile nalipa kidogo naunganisha namtumia. Kumtumia sasa ilifika na hivi sasa alikuwa anakuahidi uwe member wa nini ili akupe shilingi ngapi zile? Aliniambia 70,000 as a new member. So aliniambia nikijiunga na hiyo group yake ya kusaidia kwa sababu anasaidia maskini, sio mimi niko maskini. Lakini pia anakuambia lazima kwanza ujisajilishe na pesa fulani. So alikuwa ananiambia pesa nusu. Mara alianza na 150, akaanza na 450, akaanza na 550, 700, 600 kitu kama hiyo. So tukaendelea hivyo. Ilifika wakati anaendelea kunitisha pesa sana. Nikamwambia sasa mimi nimeishiwa kabisa, sina pesa. Akaniambia I don't work with failures. So hiyo iliniuma sana mpaka leo wanga inaniuma. Kutoka hapo sasa akaniambia wewe kwisha, I don't work with failures, I have blocked you. Akaniblock kwa account zangu zote mbili, ikawa siwezi mtumia message tena. Yeah. Na lakini ulifanya labda kuhakikisha kuwa huyo alikuwa bintiye Gawana? Sikuwa na uhakika, lakini vile tulikuwa tunaongea kwa sababu nilikuwa nimepitia profile zake pale niliona huyo ndiye huyo kabisa. Kwa sababu sikuwa naamini kama mtu anaweza tumia account ya mtu mwingine pale kujifanyeza worship, kufanya ukora pale. Yeah. Lakini sasa uligundua ni ukora tu, si binti. Yeah, niliona kama ni ukora kwa sababu tokea hiyo time alini block na sijaongea naye tena. At the same time niliingia IG, nikajaribu kutumia, kuna letter nilikuwa natumia babake nione kama pia ataweza kunisaidia. Nikamtumia hiyo letter, akaniambia ni sawa atamtumia. Kumtumia hiyo letter bado hakuwa na reply. Sasa iliishia hapo kwa sababu niliona kama ni ukweli kwa sababu hakuna conversation iliendelea tokea hapo. Kwa sababu alini block kwa Facebook na hata hiyo hakuwa anataka tuendelee naye.
Lakini kule IG bado ukaenda kumtumia ujumbe lakini hakuzungumza. Yeah, hakuzungumza kabisa. Sikukata tamaa bado, nikaendelea, nikajaribu mamake, nikamsalimia, hakusalimika, nikamtumia message karibu 20, bado hajareply hata moja. Yeah, bado sikukata tamaa. Kutoka hapo nikasema sasa maisha ndo hivyo. Kuna rafiki yangu mwingine aliniambia Freemason wanaweza nisaidia. Yeah, so hiyo nikasema hiyo nayo ni tricky, I can die anytime. Kutoka hapo sasa nikajaribu Freemason, nikaenda moja kwa moja kuwatafuta. Kwenda pale kuna msee fulani alinipatia namba yake ya secretary, akaniambia wewe ni secretary yao. Nikaongea naye, kuna email fulani nilipewa pale, nikaandika ujumbe, nikajielezea. Kujielezea sasa I was supposed to send some money for registration. So nikatuma pesa pale, nikatuma almost 20,000. There was still no light. After that nikajaribu na staff mwingine wa Tanzania anaitwa Saa Ande Chande. So after kujaribu naye pia hivyo akaniambia there is nothing for free. I must send some money for registration. So hakuendelea na story hapo tena, juu nilijua ni mkora, nikaona kuna ukora fulani hapo. Sikuendelea tena, nikawachana na hiyo story. Yeah. Lakini uligundua ni utapeli? Niligundua ni utapeli tu hapo. Yeah. Nikaingia kwa mtandao tena, nikaona Chris. Anakuanga CEO wa Chris Production Films. So they do active pornography in Nigeria. So I used to watch pornography a lot. I was very, very addicted. And then there's a time that I said I want to be acting because I heard that they pay good na wanalipa pesa mzuri. So I went ahead to nikamtext, nikamwelezea, nikamwambia niko Kenya, niko hivi na hivi. Tunaweza patana wapi? Nataka pia mimi kujiunga na nyinyi niwe na act napata pesa. So akaniambia unaweza kuja Nigeria. After kunieleza kama naweza kuja Nigeria, nikamwambia saa hizi kuna lockdown, itakuwa vigumu kuja huko. So nikamwelezea, nikamwambia nikipata nitakuja Nigeria, tuongee mzuri, to make deal fulani, tuangalie utaweza kunilipa vipi. Yeah, after hapo sasa I was so confused. I had no advice, I had no friend to tell. Yes, kuna mtu mwenye anaweza nisaidia hapo. Sasa ilikuwa ni mimi na mng'ang'ana kivyangu. And now I'm planning to sell my kidney. Yeah, just for the sake of my family. Father hana kitu kabisa pale nyumbani. Aliuza shamba ndio tusome. Na bado yuendelea kuuza, wengine wasome. So if I get somebody who can buy my kidney at a good price, naweza uza, nirudishe hizo mazamba zimenunuliwa huko, nirudishe kabisa. And to support my brothers and sisters, wasome vizuri na waendelee vizuri. Mamako mzazi yuko wapi? Mamangu mzazi aliniacha nikiwa mtoto mdogo sana, hata sijui alienda miaka gani hiyo. Kusema kweli tokea hapa hii miaka ninayo nimemuona mara 7 peke yake sasa hizi. Sijawahi muona tena kutokea hapo. Yeah, alienda kabisa ulikosana kwa sababu ya shida za familia wakateta. Babako? Yeah, baba alikuwa mlevi wakati. Alikuwa analitana shinda. So kuachana hapo akaenda akaolewa mahali kwingine. Kuolewa hapo sasa yeye ana watoto wengine na tujapatana na sijafanikiwa, lakini wakati mmoja Mungu akinisaidia inshallah nitaenda kumtafuta. Haswa mambo yote ambayo umenieleza, labda mbona umekuwa ukiyafanya, labda kufuatilia kuingia kule Facebook, sijui kutumia nani, wengine wanakueleza labda ujiingize na dini hizi ambazo si nzuri, mbona haswa? Okay, wajua mimi msee napenda kujaribu sana. Napendanga nijaribu, nijue nimefeli nikiwa nimejaribu. Sio nifeli kama sijajaribu. I better die trying. That is my motto. Sasa fikra za kuuza figo umetoa wapi? Okay, since nimejaribu kila kitu, nimefail. So at least what I have might help me, or what I have can help me. Yeah, kwa sababu unaona wakati mwingine ukiambia mtu akusaidia ana vigumu. Sasa yeye mwenyewe wajua ukiwa na figo moja bado waweza survive. So naweza uza moja nibakie nyingine for the sake of my family.
If I die, then I'll die just because of my family. I'm not afraid of it. Yeah. Na labda soko ya figo umejaribu kuangalia wanauza hela ngapi? Bado sijafanikiwa kupata. Lakini najaribu. Ndio maana nimepost pale Facebook. Nimepost kwa Rent HQ, kwa group inaitwa hivyo, kwa Meet, kwa Meet New People, kwa World Dating, vitu mingi yani nimepost pale. Huenda mtu akaona akanielezea hivi na hivi. Lakini unakisia tu labda figo moja itakuwa hela ngapi ambazo zitakufaa? Mimi nikipata hata milioni 20 naweza uza kabisa hiyo roho safi tu. Hata milioni 10 naweza uza. Bora nisaidie familia tu, nife kama najaribu yani. Yeah. Lakini mimi nikikuangalia wewe bado kijana barobaro. Mbona usiendelee kupiga shughuli zako, angalau ukipata hela zako kidogo unaendelea kuzi save kidogo kisha utachipuka tu? Wajua hilo na swali nzuri sana. Wajua kama hii kazi tutafanya, wabeba fanya hivyo, watakalipa nyumba, watakakula, watakavalia, wataka vitu zingine, familia kutegemea, ndio hiyo. Sasa ile kindogo wapata ya tumbo tu, wapata kusaidia pale nyumbani, bado mzazi endelea kula mali yake. Ujue wakati fulani utaikuja kuifuatilia lini hiyo. Hiyo ndio kitu kinasumbua sana. Lakini ukijibidisha kaka, naona inawezekana. Inawezekana, ninao bidii na ninayo ndoto kabisa. Lakini kama kweli mimi napenda muziki sana, napenda familia yangu. So every time I must, wakati mwingine niko kwa nyumba natulia naandika ngoma zangu. Lakini iwapo unadhani babako mzazi au mamako mzazi akiyasikia haya yatamfurahisha kweli? Unajua hii maisha ni yangu na najaribu kuwasaidia. Kwa hivyo itabidi anielewe. Mimi najaribu kutafuta usaidizi. Haizi kasirika. Naweza kukasirika, ni mzazi, nitakuja kumuelezea niambie iko hivi na hivi, nimefanya hivi juu ya hivi. Kitu kama hiyo. Sasa sio ukiuza figo ikiwa utafanikiwa? Ikiwa nafanikiwa, inshallah, hiyo ndio ndoto yangu kabisa, nifanikiwe, niwasaidie kabisa. Hata nikiuza niuze, niwasaidie. Hiyo nitakuwa kama sacrifice for them. Na labda nyakati hizi za corona zimeadhiri vipi wewe kupata labda pato? Hizo wakati za corona zimeharibu kila kitu saizi. Upata saizi hakuna mtu wa kubebea mzigo. Saizi lazima uzingatie vile serikali inasema. Lazima practice social distance. Huwezi enda kwa nyumba ya mtu tuenda kumpelekea mali, hajui afya yako, hakujui, akufahamu, akutambui. Kwa hivyo inakuwa gumu sana mtu kuamini. Sasa naona Eastleigh pia kumefungwa. Sasa Eastleigh kumefungwa, sasa hatuna pesa. Kama sasa niko na 2000 ndio natarajia kula kwa hizo siku 15 zimefungwa. So itabidi wakati mwingine na ukisumbuana na askari utakuja pigwa bure, wewe mwenyewe utaumia. Kuna wakati nilikuwa na wakabezi kingine pub nyingine hapo, nilikuwa na mtu wa kuhesabu mahesabu yani. So nikiwa na hesabu karao wakakuja pale wakanitisha kitu kandogo. So na mimi sikuwa na do, sikuwapea. Wakasema nimewaongelesha vibaya. Wakafungua counter. Huyo madam mwingine alikuwa anaitwa Victoria yani. Akaambia huyo msee alikuwa anaitwa Msolisa anitoe nguo anifinya sehemu za siri. Akanifinya ndio zikapasuka side moja. So zikakuwa na crack side moja scrotum. So that time nilienda kulala, the next day ndio nilijisikia, nikaenda MSF pale nikatibiwa. Ndio nikaambiwa nikuje niripoti kwa IPOA. After kureport I was given 2 weeks. Kupewa 2 weeks ndio nikaambiwa tena nirudi nipewe ombi na P3 form. So kukuja hapo nilizungushwa. I wasn't given, so kesi yangu haikuwa na ushahidi wa kutosha wa kuendelea. So the little money that I had nikaspend kwa hospitali kununua dawa until now. So bado niko na kashinda kidogo. So tungeomba serikali kama inaweza kusaidia na kitu ya kukula itusaidie, kwa sababu hakuna mahali ya kwenda kutafuta, hakuna mahali ya kuhasa. Kila mahali sasa kushafungwa, hakuna kazi, hakuna pesa kila mahali.